Hello. Mambo sis. Niko poa. Habari huko? Hata mimi niko poa. Nilipata miss call yenu jana. Nikasema acha niwajulie hali nisikie mlikuwa mnasema aje. Sioni kama nitakuja kwa sababu niko na shughuli bado huko. So sijifeel tu kukuja huko as at now, lakini acha tuone ikifika Januari. Batambia madhe nitashughulika tu kama naweza watumia kitu. Sawa. Hope mko poa lakini. Sawa batu wasalimie. Aya sawa. Sawa. Unafanya nini hapa? Ujaenda kubook gari? Tuendi home. Kuna function. Sonko wangu amenibega akaniambia nisiende hii December, niende Januari. Alafu nilikuwa nataka hata nikusanye vitu unipelekee home. Si ni huko tu karibu. Amekubeg usiende, ako na wageni. Anakuongezea mshahara hii holiday? Aniongezei mshahara lakini aliniambia come January atanipatia. Wewe mbona unapenda kutumiwa na watu vibaya hivi? Sio inapenda how sure you atakupeleka hiyo college. Najua watu wengi usemanga tu hivyo, wanakupea promises ndio ukubali kubaki. Ikifika Januari ya kuruke. Na wewe umejifanya mzuri, unataka kubaki umsaidie. Mbona unakuanga mzuri hivi unataka kutumika na watu wenye tu unataka kutumika? Si tumeishi na uso wangu. Hata kama but kuna time yako ya kupumzika. You've been working for that long. Unafaa pia wewe uende holiday upumzike. Mimi nja book gari kesho asubuhi home. Usikue hivyo. Basi utanipelekea hizo vitu. Wewe ngangana hivyo wenye umeamua kubaki ile siku utaenda hata kama ni mwezi wa pili utawapelekea. Usikue hivyo. Mimi nimekuja naangalia future. Unaona nitaenda college. Hata sisi tuko na future. Hiyo college unaniambia hapa tutakuwa tu na wewe hapa next year, hakuna college utaenda. Hata mimi niliambiwa nitapelekwa driving na ndio mimi hapa. Nilipeleka? Huyo atakata maji ama atakupeleka college. Just a mere house girl. Sisi ni house girls. Nani achukue hizo pesa zake aseme anakupeleka college? Uone hizo ni pesa anataka sweet talk ndo ubaki. Anyway, wewe ukipelekwa sawa. Akikataa kukupeleka tuko tu hapa tutaona. Mimi niende home nipumzike then Januari nirudi. Hata uwezi advice mko vizuri. Baki hapo ukiadvise baki. Sasa zile vitu nakwambia unafaa kubebea madhe. Bebe tu uwapeleke. Mimi hata ushani disappoint, acha nikwambie. Mwezi kuwa nimejipanga hivi nimepack nimejua ushabook. Mimi si baby kitu. Niko na already zangu zenye na beba hizo na bebanisha. Mtumie na gari. Ndio pale kwa nini utume mzigo wa mzigo? Nilipe transport mingi na wewe huko unafika huko. Mimi si baby ushakuongezea basi pesa kidogo. Sitaki utajipelekea. Na hivyo ndo nimemaliza. Ukichange mind nipigie. Usikue hivyo, ona. Sasa madai hizo vitu nitampelekea lini yake? Sesi.